Mnajenga station ngapi? Ngapi? Umeona Matiang'i hapa? Unamuona hapa? Sasa Matiang'i aende kwa siasa kwa Tiara. Awachana na sisi tujenge nini? Kwa sababu David the President ananiambia tujenge kwa sababu ya peace. Sindio? Sasa hao wengine wako nyuma baadaye. Lakini sisi tuko na wewe. Tuko na wewe 100%. Na hata ukiangalia hapa, mimi sina picha yangu hapa. Kwa sababu kazi ni wa Wanaume wa na rais wetu. Rais wetu wa Uhuru Muigai Kenyatta. Jana alisema hakuna kitu ya kuachia mtu. Mtu kutafuta mimi atakuja kitu na wewe unatafuta. Na wewe hapa umekuja mara 9. Wewe si mgeni hapa kwetu. Wewe ni mtoto wetu ya nyumbani hapa. Huyu mtoto ni yangu. Huyu niliwaacha na keheka. Na nimelea yeye. Sasa tukiwa na kidogo kidogo mambo ya nyumbani msiingilie. Na huyu ndio governor yetu 2020. 2022 sio namna hiyo. Tumekubaliana. Na yeye analeta mbusi. Akikosa kidogo anakimbia nyumbani tunakaa chini. Na tumekubaliana. Mimi ta support wewe mpaka mwisho. Ukuwe mama wa kwanza kuwa governor katika Nakuru. Asante sana.